ama bishi wasiwasi utupele mbali kabisa, maana nikitekinaona ni mwanzo mwanzo introduction. Hii ni movie ambao usirete mchezo hata kidogo. Hii shilingi 20 na kirea unashikilia vizuri mkononi, maana ni ndefu na ni moto wa kuotea mbali. Hizi ni zile ambazo tunasema blockbuster. Asante wiga ama movie kubwa. Hii ni movie kubwa kwa ukijua namna hiyo. So unapotoa bao yako, unapotoa bao yako usiwe na wasiwasi. Asante wiga. Kimwambia watu tukiite Army of the Darkness ama Army of the Dead. Army of the Dead. Nakumbuka ile Army of the Darkness. He said, son, I've made a life out of reading people's faces. Think about it. Everything we did, all those people we saved. The way they held their eyes. Look what it got us. You don't mind my saying. Now what if? I can see you're out of ace. What if just once for a taste of your whiskey, we did something just for us? You ready to play? There's $200 million in the vault beneath the strip, with a 32-hour window to get it out. Find the safe. This should be a simple in and out. It's not too late to go back. What is this? Valentine. They're not what you think they are. They're smarter. They're faster. They're organized. The best that you can hope for is to die. Ah, sir. Kuri ne kora iha de ra ihete. Duhorere. Valentine. Guy! Zombie Tiger. Ushasikia kitu kama hicho? Zombie Tiger. That's crossing the line. Nimezoea kukuonesha movie za zombie, lakini hii haini mambo mbaya. Hii utapenda. Sasa baada ya outbreak mambo yameharibika. Na shughuli ayayayaya. Heavy brother, but I dig it.